women sleeping around with too many men does not increase your value. In actual sense, it actually decreases your value in the eyes of men. Narudia kumara ya tatu. Women sleeping around with too many men does not increase your value as a woman. Actually, in real sense, your value goes down or decreases in the eyes of man and in the eyes of society. Mimi si mwanamke na kwa hivyo sitawadanganya. Nikiamka kila asubuhi ninapojiangalia kwenye kioo, sina kitu chochote ambacho kinaweza sema kwamba mimi ni mwanamke. Sina. Sina chochote kwenye kifua, sina vivyote huko chini kwenye sina. Lakini nitaongea kama mwanaume, sana sana mwanaume wa karne hii, mwanaume wa generation hii, mwanaume ambaye niko na focus na ninajua kila ambacho nataka kwa maisha. Let me tell you, men do not have any admiration to a woman who goes around ambaye anajifanya yeye ni Mother Christmas. Akienda akipatia kila mwanaume katika macho yetu. Limitu inapofika katika jamii hii, wakati mwanamke wanaume wanaume wanakufanya ni kama wewe ni bangi. When men literally know that they can pass you over from one man to the other. Na sasa najua uko katika umri mdogo, unaweza sema kwamba Dr. Faneke anaongea upuzi. Wacha nikwambie kitu moja, avocado ambao unanisikiza. We might pass you over like a cigarette. We might pass you over like a piece of bang. Lakini ile siku tutakuwa tunatafuta bibi serious. Tunatafuta bibi ambaye body count yake hata ikakuwa ni zero ni sawa. Na narudia kabisa. Na ninaongea na uchungu kwa sababu mimi ni baba ya wasichana watatu. And my prayer every single day ni kwamba watoto wangu wasichana watamea wakijaribu, yani protecting their dignity as a woman. And it's unfortunate that for women, the more men you sleep with, the more jamii inakudharau. Na nyinyi wanaume, siseme natetea wanaume kusababu mimi ni mwanaume, but the table is never balanced. Hii meza si ya kila mtu. Hii meza si ya kila mtu. Sisi wanaume, the more women wiligidishi, the more tunapigua makofi. Lakini kumbuka wisdom number 1 ya Monday, niliwaambia je wanaume, msilale lale ovyo ovyo na avocado huku nje na amjui ni nini mnafanya. Wengineyo mnena mkicollect malaana na mabad energy na masoul ties. But I will be honest with the women that are listening to me. As a woman, the more men you sleep with, the more useless you become in our eyes and in the eyes of the society. Versus to us men, for us.